vita. Tumekuja kumleta diploma. Msafara wa mvita. Tunapita kupitia mbunge ya Busuama. Hizi kelele za mvita. Tumekuja kumleta Busuama. Hizi gwaride za mvita. Tumekuja kumleta Busuama. Msafara wa mvita. Tunapita kupitia mbunge ya Busuama. Yale ametenda kusema urongo uwezi tuayaona. Miradi na masomo nasikia basari wazazi ya mkosi. Pesa kwa vijana tunafaidika. Kiongozi wa vitendo Abuswama Sharif Nasir. Yale ametenda kusema urongo uwezi tuayaona. Miradi na masomo nasikia basari wazazi ya mkosi. Pesa kwa vijana tunafaidika. Kiongozi wa vitendo Abuswama Sharif Nasir. Sharif Nasir.